Maelekezo kwa Watahiniwa 2024 100 to over 1_ INS HAX40. Mwalimu ni mwandishi mtahini mkereketwa na mhariri wa lugha sharafu ya Kiswahili. Ningependa kuchukua muda huu ili kusemezana na watahiniwa wa mwaka huu wa mwaka 2024, watahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 KCSE ambao wataanza mtihani wao hivi karibuni, natumai ni mwezi ujao. Na ni kwamba ningependa kusema sana kuhusu mambo ya Kiswahili, kwamba Kiswahili na karatasi 3, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Katika karatasi ya kwanza kutakuwa na insha 4. Mwanafunzi atafanya insha 2. Insha ya kwanza itahusu insha kikamilifu, ya pili ni insha mjadala, tatu ni insha ya medali, na huo ni insha ya mdokezo. Lakini pia mwanafunzi asishangae sana akiletewa insha 2 za kikamilifu. Inaweza kuwa ni insha 2 za kikamilifu, insha ya kwanza na ya pili, pia kuwe na insha ya medali, na pia kuwe na insha ya mdokezo. Katika insha ya kikamilifu, mwanafunzi azingatie sura ya insha, kwa vile sura ya insha ina alama 4. Na pia huyu mwanafunzi azingatie kuhusu maudhui. Maudhui hubeba alama 12. Na anapoandika insha yake hakikisha kwamba anaandika maudhui 8 na zaidi. Na pia ni muhimu sana mwanafunzi huyu aandike vidokezo vya hoja ambavyo atavitumia katika kutoa maudhui. Na hivi vidokezo vya hoja vinaweza andikwa katika sehemu ya maswali katika ukurasa wa 2. Na pia ni njia mojawapo ya kujitangaza kwa mtahini kuwa mwanafunzi huyu amemudu swali. Na pia insha ya pili inaweza husu pia insha ya kikamilifu, inawezekana ikaletwa hivyo. Tunasema kwamba katika insha ya kikamilifu mwanafunzi azingatie sura, azingatie maudhui, na pia azingatie mtindo, na pia azingatie msamiati. Watahini wa insha wanatuza alama za maudhui kama 12, na pia kuna alama za msamiati. Mwanafunzi inafaa awe na msamiati mzuri, msamiati teule wenye mvuto na mnato, kuwa na sentensi mbalimbali. Tuone sentensi changamano, tuone sentensi sahili, sentensi pia ambatano ziwepo katika hiyo insha yake. Na pia insha yake isikuwe na makosa, ijae na makosa sarufi, inafaa pia apunguze hayo makosa. Na pia mwanafunzi pia azingatie urefu wa insha. Na urefu wa insha ni kwamba insha yake isipungue maneno 400. Mwanafunzi anapoandika maneno 100 basi itakuwa ni robo. Na mwanafunzi wa robo huwa hapiti da. Na da kuanzia alama 1 hadi 5. Alafu mwanafunzi ambaye ameandika nusu hatapita cha. Cha huanzia kwa 6 hadi 10. Iwapo umeandika maneno 300 itakuwa na robo 3 na hautapita kwa ba. Na bila shaka ba huanzia alama 11 hadi alama 15. Alafu iwapo mwanafunzi ataandika maneno 400 basi itakuwa ni urefu kamili na atapata alama ya A kuanzia 16 hadi 20. Sasa ni kwamba insha ya kiwango cha A ni insha ambayo mwanafunzi amezingatia urefu kamili, amezingatia msamiati teule, maudhui yapo, insha yake ina sura, na pia insha yake ina msamiati teule, na pia kuna sentensi mbalimbali zinaweza kujitokeza. Ubunifu wa hali ya juu umetumika, ametumia majazi, wahusika wa Kiswahili, hayachanganya ndimi. Bila shaka basi huyo mwanafunzi atapata katika insha ya kiwango cha A. Na kuna insha ambazo zinapigiwa upato na huenda mwaka huu zikatainiwa. Insha kama vile kumbukumbu imekawia sana. Insha kama vile tahariri. Kama ni kumbukumbu iwe na ajenda 13. Kuna hizo ajenda 5 za kawaida. Kwa mfano kama kufungua mkutano au wasilisho la mwenyekiti. Pili kuna kusoma na kudhibitisha kwa kumbukumbu za mkutano uliotangulia.
maswali yaliyotokana na kumbukumbu hizo, na pia kuna maswala mengine, na pia kuna kufunga mkutano. Haya ni mambo tu ambayo ni ya kawaida, lakini kuna hizo ajenda 8 ambazo mwanafunzi inafaa azibuni kutokana na swali. Sasa hapa ni kama mwanafunzi aweze kujikakamua sana ili aweze kubuni ajenda 8 kuu ambazo atazitumia. Na pia anapoandika wanachama, hakikisha kwamba wanachama hao kuna usawa wa kijinsia, wa kimaeneo. Lakini wanashauri wanafunzi wangu kwamba mtumie majina ya Kiswahili, majina ambayo ni majazi, ili basi itaonyesha ubunifu wa hali ya juu, na huo ubunifu utamchochea mtahini akupatie alama ambazo zinahitajika. Na pia kama ni insha ya mjadala, jua kwamba kuna swali wazi na swali funge. Swali wazi, mwanafunzi ana uhuru wa kuunga au kupinga kuhusu jambo fulani. Na pia jiulize, kabla ya kupinga au kuunga, angazie uhalisia wa mambo. Kwa mfano, teknolojia imeleta faida nyingi kuliko hasara. Wewe jiulize, je, teknolojia ina faida nyingi kuliko hasara ama hasara ni nyingi kuliko faida? Sasa hapa ni kwamba faida ziko nyingi kuliko hasara. Sasa basi kuwe na huo mshikamano. Asikuwa anaegemea upande moja wa jambo ambalo linasifiwa na wengi nchini. Na pia azingatie kwamba anapoandika hoja za kuunga au kupinga, hoja hizo zisitoshane. Anazitumia mtindo wa 6-1 au 7-1, samahani, 7-1, 6-2 au 5-3. Huu mtindo basi utaweza kutumiwa katika kuandika hizi hoja za maudhui. Na kama ni insha ya medali, mwanafunzi azingatie kwamba insha ya medali ni kichwa kwenye hiyo medali ambayo amepewa, kuna utangulizi, mwili na hitimisho. Katika utangulizi aeleze maana ya nje ya medali hiyo, aeleze maana ya ndani, kisawa cha medali hiyo, na pia angazie kisa na pia matumizi yake. Kwa mfano, medali kama vile polepole ndio mwendo. Maana ndani ni kwamba polepole bila shaka huwa ni mwendo. Maana ya ndani ni kwamba mtu anapofanya jambo kwa utaratibu, yeye hufaulu. Medali hii kwamba medali hii ni sawa na haraka haina baraka. Hiyo bila shaka itakuwa ni medali kisawe. Na matumizi yake ni kwamba medali hii hutumiwa kuwasuta wale watu ambao hufanya mambo kwa pupa, na bila shaka wanakosa kunufaika baadaye. Baada ya hapo mwanafunzi atunge kisa ambacho basi kitakuwa na sehemu mbili, sehemu ya wazo na jibu. Polepole tuone mhusika akifanya jambo kwa utaratibu, mwishowe aweze kufaulu. Hii ni medali inataka tu mwanafunzi awe mbunifu, awe na uwezo wa kutunga visa vyenye mvuto na mnato, atumie majazi, mapambo ya lugha, uhalisia wa mambo, tuone mandhari yakibainika pale. Na pia kuna katika hitimisho tuone funzo la medali likijitokeza. Tuone kwamba bila shaka medali hii imetumika kuwafunza watu. Na mwisho katika insha ya mdokezo, mwanafunzi atapewa maoni ya kuanzia au kumalizia. Inafaa tu ajiulize, maana haya ni ya huzuni au ni ya furaha? Na pia azingatie alama za ukifishaji. Iwapo sentensi haijakamilika, aweke neno la kukamilisha kisha atie kitone. Na kama kitone kimetiwa pale, basi aanze kwa herufi kubwa. Hapa abuni kichwa chake mwenyewe, kichwa kiwe na ubunifu, kiwe cha kuleta mvuto na mnato, kijenge taharuki, na pia masimulizi yawepo mazuri. Na pia atumie maadili. Insha yake ihusu tabia nzuri. Tusione mambo maovu yakisifiwa. Mambo maovu yaweze kufukuzwa. Akifanya hivyo basi itakuwa